Naam, shukran Giverson. Tukiendelea mtazamaji, sasa kwenye taarifa ya kutamausha ni kwa watu wawili walifariki hii leo kufuatia ajali ya angani iliyohusisha ndege ndogo aina ya Cessna inayomilikiwa na chuo cha mafunzo cha urubani cha 99s na ndege aina ya Dash 8 inayomilikiwa na kampuni ya Safari Link. Abiria 41 walinusurika kifo bila majeraha kufuatia ajali hiyo iliyojiri majira ya asubuhi. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Joseph Wahungu, polisi kwa ushirikiano na halmashauri ya usafiri wa angani humu nchini wameanza uchunguzi kuhusiana na mkasa huo. Ndege ndogo aina ya Cessna inayomilikiwa na chuo cha mafunzo ya urubani cha 99s iliyotapakaa katika sehemu hii ya mbuga ya wanyamapori ya Nairobi. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kufuatia ajali iliyohusisha ndege hii na ndege nyingine aina ya Dash 8 inayomilikiwa na kampuni ya ndege ya Safari Link. Wasimamizi wa chuo cha mafunzo ya urubani katika uwanja wa ndege wa Wilson walithibitisha vifo vya mwanafunzi wa urubani na mwelekezi wake na kwamba familia zao tayari zimefahamishwa kuhusu msiba huo. Kupitia taarifa, kampuni ya ndege ya Safari Link ilisema ndege yake iliyokuwa ikielekea Diani ikiwa na abiria 39 na wafanyikazi watano ililazimika kurejea katika uwanja wa Wilson kufuatia mlipuko mkubwa muda mfupi baada ya kupaa mwendo wa saa 3:45 asubuhi. Katika taarifa hiyo pia ilithibitisha kwamba ndege hiyo ilitua salama pasi na abiria yote kujeruhiwa. Na huku hayo yakijiri, halmashauri ya usafiri wa angani nchini KCAA kupitia taarifa ilisema uchunguzi unaojumuisha mashirika mbalimbali ikiwemo idara ya upelelezi wa ajali za ndege AAID na polisi unaendelea kubaini kiini cha ajali hiyo. Joseph Wahungu, Darubini.